Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia software ya Camtasia, na leo katika video hii tutakwenda kuzungumzia kipengele hichi cha annotation. Baada tu ya kuweza kuangalia sehemu hii ya favorites katika video iliyopita, leo tutaingia katika annotation. Lakini kabla ya kuingia, kwa kuclick katika hii sehemu annotations, naweka mouse yangu hapa, naweka kasa yangu na naletewa maana haswa ya hichi kipengele cha annotation kinafanya kazi gani haswa. Moja kwa moja naona keyboard shortcut ambayo ni N. Kwa hiyo popote nitakapokuwepo huku, mfano sasa hivi nipo katika media, nikiclick N moja kwa moja naingia katika annotations. Na annotations hii inaenda kukupatia text, arrows, shapes na highlight katika kuweza kuboresha hizo video zako. Sometimes unahitaji kuingiza maneno katika hizo video zako ama kuingiza shapes mbalimbali kwa ajili ya kuvutia wale watazamaji. Una uwezo wa kuja katika annotation na kupata vitu hivyo na kuweza kuvitumia katika project yako. So moja kwa moja tayari tumo ndani ya annotation, na huku juu kuna takriban sehemu 6. Kuna hii sehemu ya kwanza inayoitwa callouts, itakupatia callouts mbalimbali. Sehemu ya pili arrows and lines, kama ilivyo jina lake, itakupatia lines na arrows mbalimbali ambazo utaweza kuzitumia katika video zako, kuweza kuweka video zako attractive kwa wale waangaliaji na interactive, hata waangaliaji wale ambao wanaangalia video zako waweze kuconcentrate kwa kile ambacho unawaelezea pengine katika screen recording yako. Vile vile kuna sehemu ya shapes, inakupatia shapes mbalimbali unaweza kuzitumia katika hizo project zako, ukaweza kudesign na kutengeneza video ambayo itakuwa na muonekano tofauti wenye kuvutia. Pia kuna blur and highlights, inakupatia blur na highlights mbalimbali. Utakuja kuona hapa muda so mrefu zewe ambavyo zinatumika hizi. Pia kuna sketch motions, inakupatia motions za sketch mbalimbali kwa ajili ya kudisplay katika video yako, kushow kitu fulani. Unaweza kufanya hivyo kwa kutumia hizi sketch mbalimbali ambazo unapatiwa ndani ya hii annotations folder. Then kuna keystroke callouts, hii inakupatia some keyboard shortcut unaweza kuweka katika hizo video zako. Sometimes unaelezea kitu, una record screen na unaelezea huku ukiwa na click keyboard shortcut. Una uwezo wa kutumia hizi keystroke callout kuweza kudisplay katika video zako na kuonesha watu ile shortcut hasa ambayo una click katika keyboard yako kwa muda huo. So tukianza moja kwa moja katika hii sehemu ya callouts, tukiingia ndani zaidi, tunaona hapa mwanzo kuna sehemu ya style ambayo hapo unakutana na styles mbalimbali kulingana na wewe mwenyewe unahitaji kwenda kuitumia sehemu gani hiyo callout. Kwa utachagua kama ni abstract, utaletewa zote zilizo katika in form of abstract, utaletewa hapa. Then kuna hii all, utaletewa all callouts ambazo zinapatikana katika Camtasia kwa sasa. So unaweza kuchagua hapo. So mfano mimi nitaweza kuchagua hapa moja wapo ambapo acha tuchukue hii hapa. Nitaingiza katika timeline yangu just kwa kudrag tu na kuiweka huku, na nikiweka handler yangu hapa naona ina display hivi callout yangu. Na huko katika properties nimeletewa properties mbalimbali ambazo naweza kucustomize hii callout ambayo nimechukua huko katika annotations. So kuweza kuicustomize katika properties, una uwezo wa kubadilisha color, kubadilisha size, kubadilisha text, kubadilisha fonts za text, vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya kuweza kuitengeneza hii the way ambavyo wewe unahitaji ionekane katika hiyo video yako. Kwa hiyo huku kuna sehemu 3 huku juu, kuna sehemu hii ya visual properties, na uwezo wa kuscale hii properties yako ama hii callout yako ikaonekana kubwa, kaongeza hivi kama hivi. Na uwezo wa kutumia opacity, kupunguza, kuzidisha opacity ya hiyo callout yako. Pia kuna sehemu hii ambayo ni ya text properties, una uwezo wa kucheza na text humu ndani. Kwa double click hapo ka select zote, ukachagua anahitaji iwe na bold, kwa bold. Unahitaji kubadilisha font, kwa click hapa ukachagua font ambayo unahitaji kuitumia. Size ya text una uwezo wa kuiongeza, unaweza kuchagua rangi ya text, mfano kuchagua rangi nyeusi hapa. Then una uwezo wa kuchagua space, ukaacha space baina hizi haya maandishi yako. Pia una uwezo wa kubadilisha haya maandishi. Kwa mfano mimi nitaandika hapa hello, so nimebadilisha maandishi kama hivyo. So una uwezo wa kuweka kile kitu ambacho unahitaji kika display katika hiyo video yako, na yule mwangaliaji wa hiyo video yako aweze kukiona. Then kiachilia properties ya text, pia kuna hii sehemu hii ya huku ya mwisho ambayo ni hiyo properties ya annotations yako. Una uwezo wa kuchange color, kubadilisha pengine ukaweka rangi fulani ambayo unaona itafaa kwa sehemu hiyo ambayo unaenda kuitumia hiyo callout. Pia unaweza kupunguza opacity, unaweza kupunguza opacity, unaweza kuweka stroke ama ile thickness
ya hiyo callout yako kama hivi unavyoona. Vyote hivyo una uwezo wa kuvifanya katika properties. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu the way ambavyo una deal na hizi properties za hizi enhancement mbalimbali ambazo unapatiwa, basi ndivyo ambavyo utaenda kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa attractive katika hizo video zako na nzuri na zenye kuleta muonekano wa tofauti. So creativity yako ndio ambayo itakufanya uweze kutoa product ambayo ipo bora zaidi. Una uwezo wa kuweza kufahamu namna ya kutumia hizi software, lakini usiwe creative, basi utaweza kutoa kitu ambacho kitakuwa na ubora. Kwa hiyo tumepata callout ambayo inaonekana kama hivi kwa kucheza tu na properties zetu. Wakati mwanzo tuliweza kuchukua callout ambayo ina muonekano huu. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hizi callout kubadilisha. Unaweza kuchagua text hizi ambazo hazimo ndani ya shapes yoyote, ukaweza kudrag na kuweka katika timeline yako na kuweza kutumia. So hapa nikiplay hapa sasa hivi katika timeline yangu, nikiplay video kuweza kuona kupreview, hapa tunaona the way ambavyo ina display itakapofika katika sekunde kadhaa hapa ambapo nimeweka hii callout yangu. Unaweza kudrag callout ukaweka ile sehemu ambayo unahitaji ije i-display callout. Unaweza kufanya hivyo. Pia unaweza kutumia behavior na transition mbalimbali kuifanya hii callout yako i-display vizuri. Kwa sasa kama unavyoona ina display, ina display tu moja kwa moja. Unaweza kutumia transition mbalimbali ambazo zinapatikana ukafanya hii callout yako i-display tofauti kidogo na ikaleta muonekano mzuri. Tuna bar yetu hii hapa. Kwa kuna transition nyingi ambazo utaweza kuzitumia, tutakuja kufahamishana katika video ambayo itafuata tutakapozungumzia kuhusu transition, na utaona ubora na umuhimu wa hichi kipengele cha transition. So endelea kufuatilia channel yangu, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, ili usiweze kupitwa na video ambazo zitafuata. So tukirudi katika annotation yetu, twende katika sehemu ya pili inayofuata ambayo ni arrows and lines. Katika hii sehemu ya kwanza callouts, utaweza kujaribu hizi callout nyingine na kuona the way ambavyo unaweza kutumia katika hizo project zako. So arrows and lines, unaweza kuchagua arrow ukadrag ukaweka katika timeline na ukaweza kuifanya hii arrow yako ikawa kubwa ndogo, kwa kuja katika properties, katika scale kama hivi unavyoona, ama hapa katika canvas yako ukaweza kudrag na resize hii arrow yako. Unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo unaweza kubadilisha rangi ya hii arrow kwa kuja hapa katika annotation properties, ukabadilisha rangi ya hiyo arrow, ukaweka rangi ambayo unahitaji i-display katika hiyo arrow, ukaweka ile thickness, stroke, ukaongeza, ukapunguza, ukachagua hiyo line style yako. Kwa sasa kama unavyoona hapa, unaweza ukachagua ikawa dot ikawa kama hivi hiyo arrow yako. So the way vile ambavyo wewe unahitaji kwenda kutumia hiyo arrow na itaonekana vizuri katika hiyo sehemu ambayo unahitaji kwenda kutumia, unaweza ukatengeneza hivi. Kuna arrows za aina nyingi hapa, kuna lines za aina nyingi, unaweza kuchagua hapo ukaweza kufanya nazo kazi. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia arrow and lines. Pia sehemu hii ya style sasa hivi ipo all, unaweza kuchagua kama basic ukaleta zile lines na arrow ambazo ni basic. So hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kufanya. Pia kuna shapes, kiachilia arrows and lines, kuna shapes inakupatia shapes mbalimbali. Mfano hapa kuna katika basic kuna shape hii ya square, unaweza kudrag ukaweka katika timeline yako, ka size ukaifanya ikawa kubwa. Pengine unataka ichukue muda kidogo isiondoke katika video yako, iweze ku take time ku disappear, unaweza kudrag hii media yako ama hiyo shape yako ukaisogeza mbele kidogo ikachukua more seconds katika video yako. So una uwezo wa resize hii shape yako, pengine ikafit katika canvas nzima, katika video yako nzima iweze kuonekana hivyo. Na ukiangalia sasa hivi hii shape imeweza kuficha kila kitu. Sasa hivi panaonekana peupe tu, inaonekana hiyo shape tu, kwa sababu hii shape track yake ndio ambayo track iliyopo juu, ama ile layer yake ipo juu. Maana yake hizi ambazo zipo katika layer za chini zimefichwa na hii. Kwa hata nikija katika properties huko nikipunguza opacity, basi nitaweza kuziona zile za chini. Naona sasa hivi vile vitu ambavyo vipo chini ya hii layer ya juu ambayo ni shapes tuliyoiweka ambayo ni rangi nyeupe. Wana uwezo wa kufanya mambo mbalimbali katika Camtasia kama unavyoona, kwa kucheza tuna properties na hizi annotations kuweza kutengeneza vitu mbalimbali. Utakapokuja kujifunza kuhusu transition na behavior, utakuja kuona vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuvifanya ambavyo ni more creative. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hizi shapes ukaingiza katika project yako. Una uwezo wa kuficha huku, mfano hii shape ushaona the inavyo display, unahitaji uiondoe kwa sasa, unahitaji ufanye nayo kazi, unaweza usifute hapa, just ukaja hapa katika track yako kuna alama ya jicho, ukiklik hapo una disable,
haionekani sasa hivi kwa sababu umehide, lakini bado ipo, unaona. Lakini una uwezo wa kuclick tena ukaweza ku-enable na ukaweza kufanya nayo kazi ukaiona kama kawaida. Pia una uwezo wa kulock. Maana ya kulock, maana yake hii layer itakuwa safe, haitoweza kufanywa kazi, haitoweza kuharibika, hata kama utaweza kucut baadhi ya sehemu ya hizi track zako, hizi layer zako humu, hizi media zako, lakini hii ambayo umelock hapa haitoweza kupata effect yoyote. So unaweza kucheza na hizi, na hii sehemu ya magnet hii nitakuja kufahamisha muda mwingine. So tukiachilia shapes, unaweza kujaribu hizi shapes nyingine ukaziingiza, ukaweza kuona the way ambavyo unaweza kutengeneza kitu. Then kuna blind highlight. Hii blind highlight wacha tuweze kuhide ama tu disable hii layer ya shape. Then blind highlight, hii blind highlight nayo ina kazi yake muhimu kama ilivyo kawaida ya highlight. Inaenda ku highlight sehemu fulani, pengine unataka yule viewers ambaye anaangalia video yako concentrate pale, unaweza ku highlight pale. Ama kama kuna sometime imetokea umerekodi screen yako lakini vimeingia vitu ambavyo unahitaji vionekane, ulisahau kuvificha katika hiyo screen yako, unaweza kutumia hizi blur ukadrag. Mfano hapa katika canvas yako, na uwezo wa kudrag kwa kupitia katika timeline, ama kwa kudrag tu moja kwa moja katika canvas hapa na ukaachia, na ukaweza kuresize sehemu ambayo unahitaji iwe blur, pengine unahitaji kuficha haya mafolder yako ama hizi icon ambazo zipo katika desktop, ukaweza kutumia blur kuweza kuficha, na hata utakapo export video yako viewers akiangalia hataweza kuona chochote hapa, tuona just blur, tuona vizuri. Na uwezo wa kupunguza intensity, ukaongeza intensity kwa kupitia katika properties katika hiyo blur yako, unaona, ukaifanya kidogo. Una uwezo wa kutumia hivi kulingana na wewe mwenyewe sehemu ile ambayo unahitaji kwenda kuitumia hii blur, kama tunavyofahamu blur pale ambapo inatumika. Pia una uwezo wa kuchukua hii spotlight ukaweza kuweka sehemu fulani ambayo unahitaji yule viewers ama yule mtu ambaye anaangalia hiyo video yako aweze kuconcentrate sehemu hiyo, pengine ndio ambao unaizungumzia. Kwa hiyo ukaweka spotlight ikawa ina take sehemu hiyo tu ya video yako ikiwa inaonekana vizuri, lakini hii nyingine ikawa kama imefifia hivi. Unaweza kufanya hivyo, unaweza kuongeza intensity hapa kama unavyoona, unapata kitu kama hicho. So unaweza kufanya vitu vyote hivyo. Ikifika sehemu ile ambayo umeweka spotlight inajiweka kama hivyo. Hiyo ndio spotlight the way ambavyo inafanya kazi. Wacha tuidelete, tuihitaji kwa sasa, just tumeshaweza kufahamishana. Highlight nayo pengine unafahamisha, una text zako ambazo unaandika kwenye Microsoft Word, unahitaji yule mwangaliaji wa hiyo video yako aweze kuconcentrate pale katika hayo maneno. Unaweza kuweka highlight, ukacheza na opacity, ukabadilisha rangi ya hiyo highlight yako, pengine unahitaji pengine rangi kama ya pink hivi fulani. Unaweza kufanya vitu vyote hivyo kulingana kwa mwenyewe na pale ambapo unahitaji kwenda kutumia hii blur na highlight. Then pia kuna hii pixelate hii ambayo inaenda kufanya pixelates katika ile sehemu ambayo utaweka. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Pia unaweza kuficha zile sehemu ambazo unahitaji zionekane, pengine una record screen yako, umeingia sehemu ya password, unaingiza password zako, unahitaji screen iweze kurekodi pale, unaweza kutumia hizi pixelate baadaye baada ya kurekodi katika screen. Bahati mbaya katika kuweza kuedit huku katika Camtasia Studio, basi unaweza kutumia pixelate ukaweza kuficha sehemu ile ambayo unatia password pale na haitoweza kuonekana, just itaonekana image ambayo ipo kama hivi. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia blind highlight. Ukiachilia blind highlight, kuna sketch motion. Una uwezo wa kutumia sketch mbalimbali ambazo unapatiwa hapa na ambazo zinakuja na motions. Mfano hapo unaelezea hizi ni desktop icons, na moja kwa moja ukiplay hapa katika hii video yetu ambayo inaingia kwa kupitia mic, okay, zinatengeneza motion fulani hivi, shape fulani, umeona. Unaweza kutumia hizi sketch motion ambazo umepatiwa, ukaweza kuweka ukaona wapi ambapo zitaweza kufaa kutumia katika hizo katika screen yako ambayo, okay. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia sketch motions. Unaweza kujaribu huko katika Camtasia kwako unapofanyia mazoezi, na ukaona effect mbalimbali ambazo utaweza kufanya nazo kazi hizi sketch motions. Na kila annotation ambayo tumekuwa tukitumia kuna properties zake ambazo unaweza kucustomize na kuweka muonekano ambao wewe unahitaji. So ukiachilia hapo kuna keystroke and callouts. Hapa ndipo pale ambapo unaweza kuweka keyboard shortcut katika screen yako, na record screen, na unamwambia user kuwa ukitaka kwenda katika annotation unaweza ku click
keyboard shortcut ambayo ni N. So mfano mimi na click hapa N, una uwezo wa kufanya hivyo, ukaweka hii keystroke callout huko chini, then ukaja katika properties, katika keys, uka click N katika keyboard yako, then moja kwa moja hapa ikasoma N katika hii keystroke callout yako. Na huku nawaambia user kwa ukitaka kuingia katika annotation na click keyboard shortcut N na unafika moja kwa moja, na hapa ina display hiyo N kwa kuonesha na kuweka ile visual appearance katika hiyo video yako. So nadhani umeweza kujifunza kuhusu annotation, japo juu kama unavyoona kuna vitu vingi ambavyo unaweza kutumia sehemu mbalimbali. Mimi just nimekupa tu introduction na mwanzo ili upate mwanga namna gani ambavyo hivi vipengele vinafanya kazi katika software yako ya Camtasia. Sasa hivi kazi iliyobaki ni wewe mwenyewe kuweza kuvifanyia kazi na kuona effect mbalimbali ambavyo inaleta katika hizo video zako. Tukutane katika video ambayo itafuata. Share na wengine wapate kujifunza. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Kama una maoni yoyote utaweka katika sehemu ya comment hapo na mimi nitapita nayo. So tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kuzungumzia kuhusu transitions.